Yes, mwana Daudi. Yes, mwana Daudi. Yes, mwana Daudi. Okay, tuendelee na kipindi chetu. The freedom to see. Sehemu ya pili. Uhuru wa kuona. Unaweza kuwa uhuru kuona, lakini kuwa unaweza kuwa na uhuru wa kuona lakini hauko uhuru katika kuona. Kuona ni kwa mtu binafsi. Kuona ni kwa mtu binafsi, na lazima ulipe gharama ukitaka kuona vile vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Ukishafikia kwenye hicho kiwango cha kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni, ndio mpenyo wako unaanzia hapo. Kuona ni fursa. Kuona ni fursa ambayo Mungu anampa mwanadamu. Kuona. Yaani ukimwona Mungu amempa mtu maono, ni fursa. Amempa mtu ndoto, ni fursa. Ndoto ni kitu unaona. Maono ni kitu unachoona. Hiyo ni fursa. Mungu akampa mtu biashara, hiyo ni fursa. Ni fursa amepewa. Mungu akampa mtu changamoto ya kutatua, hiyo ni fursa. Kwamba tatua changamoto. Kwa mfano watu walikuwa wanatembea kwa miguu, mtu anaambia tatua changamoto, tengeneza magari. Changamoto tengeneza toy. Tatua hizo changamoto, tengeneza baskeli. Hiyo ni fursa Mungu anampa mwanadamu. Sasa ule uwezo wa kuona. Uwezo wa kuona. Ni jambo la msingi sana ili uweze kuona ni watu unakoelekea, ni watu unapoenda. Kwa sababu leo naweza kuangalia watu wote ambao wamefanikiwa duniani. Jambo lolote ambalo wanalolifanya, wanatoa muda. Anaona miaka 10 mbele atakuwa nani? Anaona miaka 20 mbele atakuwa nani? Anaona miaka 30 na kuja mbele atakuwa nani? Kwa sababu unapotaka pesa benki, wanakuambia tupe projection, makadirio yako. Baada ya miaka 5 utakuwa unatengeneza pesa kiasi gani? Miaka 10 utakuwa unatengeneza pesa kiasi gani? Unaona, yani kwamba unaona kwenye akili yako. Na neno la Mungu linasema jinsi mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Leo unaona nini? Una projection yoyote? Una makadirio yoyote ambayo unataka kuwa? Unataka kuwa nani? Tulitoa mfano tukasema mtoto mdogo ana uwezo wa kuona atakuwa nani akiwa mtu mzima. Lakini mtu mzima ukimwambia miaka 10 inayokuja mbele, unataka kuwa nani? Hajui. Hajui. Na hilo ndio kosa kubwa sana. Kwa sababu unachokiona kwenye akili yako siku zote, ukakitoa kwenye akili, ukakiweka kwenye makaratasi, utakiona katika mikono yako. Chochote unachokiona, hii nyumba mimi niliona kwenye akili yangu, nikaitoa nikaweka kwenye makaratasi, nilikuwa sina hiyo pesa ya kujenga hii nyumba, lakini nimeiona kwenye mkono wangu, leo naishi ndani. Swala ni kwamba lazima uanze kuona vitu kwenye makaratasi, kwa sababu Mungu anapitisha nguvu yake kwenye ile karatasi. Kile kitu kinatokea. Mungu hataki umuone. Mungu alimpea Musa, akampa Musa fimbo. Akapitia nguvu yake kwenye ile fimbo, ile fimbo ikafanya miujiza. Ile fimbo inasimama badala ya Mungu. Yesu akaona nguvu yake kwenye chai na mkate. Akamwambia hii ni damu yangu, huu ni mwili wangu. Akapitisha nguvu yake kwenye chai pamoja na mkate. Sasa leo hii kama auandiki, kama utoi mawazo yako kichwani, sio mtu wa kuchora, sio mtu wa kuandika, utaona kabisa kwamba vitu havitokei. Kwa sababu una mawazo mazuri, lakini Mungu hawezi kufanyia mawazo yako kazi yakiwa kwenye kichwa chako. Mungu anafanyia mawazo yako kazi yakiwa kwenye makaratasi. Leo huwezi kwenda manispaa ukawaambia nataka kujenga nyumba ya ghorofa 10, na ukawaambia ramani, ukuuliza ramani ziko wapi, ukawaambia ziko kichwani, hawakupe kibali. Kibali kinatolewa kutokana na makaratasi uliopeleka manispaa. Umepeleka ramani za nyumba yako, wanakupa kibali cha kujenga. Huwezi kujengea nyumba kwenye akili. Sasa watu wengi sana, huwezi kuwa uhuru kwa mawazo ambayo yako kichwani. Unakuwa uhuru kwa mawazo ambayo yameondolewa kichwani, yamewekwa kwenye makaratasi. Unatoa mawazo yako kichwani, unaweka kwenye makaratasi, unapeleka benki. Benki wanakupa hela. Ndio kitu kile yule kijana aliyetengeneza mtandao wa M-Pesa. Alitoa mawazo yake kwenye kichwa, akaweka kwenye makaratasi, akapeleka Safaricom. Akaambia kuna mfumo watu wanaweza kutembea na pesa zao kwenye simu. Akafanya presentation, leo anafanya kazi pamoja na Safaricom. M-Pesa inatumika nchi zaidi ya 20 duniani sasa hivi. Sasa lazima ukae chini uangalie utakuwaje huru. Una changamoto ambazo ziko kwenye maisha yako. Unachukua kalamu nyekundu na kalamu ya bluu, unaandika upande wa zile vitu ambavyo unaandika kwa kalamu ya bluu.
na unavyotaka kuviona unaandika kwa kalamu ya blue. Unatumia ile kalamu nyekundu kufuta vile vitu ambavyo vipendi na kuweka tick vile vitu unavyovipenda. Ukishamaliza unachukua bahasha. Vile unachukua vile vitu ambavyo uvipendi. Unachukua ile karatasi unachoma moto. Unafuta kabisa kwenye maisha yako. Halafu vile unavyovipenda unachukua bahasha. Unaweka kwenye bahasha unafunga kabisa. Na seal. Halafu unaweka mali kwenye drawer. Anza kumshukuru Mungu kwa hivyo vitu. Kila siku unashukuru Mungu. Maana yake nini? Ile bahasha ni ardhi. Ni mbegu umepanda. Umechukua mahindi umeweka kwenye ardhi, umefunika, umefukia. Kazi yako ni kumwagia maji. Kushukuru ni kumwagia maji. Naomba Mungu asante kwa vile vitu ambavyo umeandika kule kwenye karatasi. Utaona Mungu anavifanya. Usiende kwamba hauwezekani kwamba umepanda mahindi alafu kila saa unaenda kufukua kuangalia. Ukishafukia umefunika. Kazi ndio baki ni ya Mungu. Ile bahasha ni ardhi, unafunga ile bahasha kabisa. Unaweka mahali. Utaona Mungu anafanya kimoja kimoja, kimoja kimoja. Anaanza kila wazo lako linaanza kuja katika uhai. Na inafanya kazi kwa watu wanaomtumikia Mungu. Watu wanaotoa muda wao kumtumikia Mungu. Wanaenda kwa watoto yatima, kuwasaidia kazi za mikono, wanatunza mazingira, wanaenda kwa wazee, kwa wajane, wanaenda magereza kutia fungo moyo, kuhubiri injili barabarani, kwenda kwa wajane. Wanaenda kufanya kazi za kijamii. Mungu anawabariki. Anasababisha kile kitu, ile mbegu yake ambayo amepanda yote. Kwa sababu kazi ya kukuza ni kazi ya Mungu, sio kazi yako. Kazi yako ni kutoa kichwani mawazo yako ukaweka kwenye makaratasi. Kazi ya kukuza ni kazi ya Mungu. Huwezi kuwa huru kama uchanganyi kile unachokifanya na imani. Huwezi kuwa huru. Uhuru ni swala la mtu binafsi na imani ni swala la mtu binafsi. Kwamba lazima upande mbegu ya jambo lolote lile ili uwe huru kuwa na mazao mengi. Lakini kama upande mbegu, hakuna watu wanajua mbegu ni fedha tu. No? Mbegu ni vitu vingi sana ni mbegu. Ukitoa nguo yako kampa mtu ni mbegu. Kampa mtu viatu vyako ni mbegu. Utavuna ulichopanda. Ukimpa mtu viatu utapewa viatu. Ukatoa muda wako ukampa mtu ule muda wako. Muda ndio universal seed. Muda ni mbegu ambayo ukipanda utavuna chochote unachokitaka. Ni muda. Ukitoa pesa utapata pesa. Ukitoa mahindi utapata mahindi. Kilima mahindi utapata mahindi. Lakini ukitoa muda ndio mbegu pekee yake ambao utavuna. Unapata muda wewe unataka unataja unachokitaka. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote mtazidishiwa. Ukimtumikia Mungu, watu wote ambao ni watumishi wa Mungu, wanaomtumikia Mungu sehemu mbalimbali duniani, wana mabenki, wana mashule, wana hospitali, wana biashara zote, mashirika ya ndege, wana biashara zote ambazo watu wa kawaida wanazo. Ni kwa nini? Walitoa muda kwenda barabarani kumwambia mtu habari ya Kristo. Walitoa muda kuhubiri injili. Mungu akafungua, akafungua kwenye kile eneo. Kwa hiyo sasa lazima ujue kabisa kwamba ili uwe huru, jiandae kutoa muda. Usipotoa muda utakaa huru. Kuna kuishi kwa kuona ni utumwa. Kuishi kwa imani ni ufalme, ni master. Kuna bwana na mtumwa. Watumwa wanaishi kwa kuona. Mtumwa wa pesa anaishi kwa kuona. Lakini master anaishi kwa imani. Anafanya vizuri kuliko yule anaishi kwa kuona. Kwamba lazima ubadilike. Mtumwa anaishi kwa kuona. Asipoona utajuaje mtumwa anaishi kwa kuona? Wewe tafuta tu mtu kibarua wa shambani kwako, kwa kazi yako. Ukimpa kazi anakuuliza kwanza utanilipa shilingi ngapi. Asipoona hela, kwamba utamlipa shilingi ngapi, afanye, anaondoka. Lakini mtu ambaye anaishi katika ufalme, anaishi kwa imani, anakwambia nitafanya kazi kwanza alafu ndio tuongee bei. Tafanya kazi siku tatu ndio tuongee bei. Huyu mtu anaishi kwa imani. Na kiwango cha pesa ambacho atakitaja
yule mwenye kazi atalipa kwa sababu ya ubora wa ile kazi. Huyu mtu anaishi kwa imani, kwamba anajua kazi yangu ni nzuri. Mtu anaishi kwa imani aangaiki kutafuta watu wa kumsifia, anajua kitu chake ni kizuri, kwa sababu anafanya ili Mungu aone, sio watu waone. Na ukishafika kwenye kiwango cha kufanya jambo lolote ili Mungu aone, ni kwa mfano unaulizwa, huyo mke wako unayeishi naye angelikuwa anaishi na Mungu, angeishi naye Mungu angelikaa naye kama unavyokaa naye? No. Hiyo biashara unafanya kama ni Mungu alikuwa anafanya, angelifanya kama? No. Hiyo kazi unafanya kama ni Mungu anafanya, angelifanya kama? No. Huu muda ambao Mungu amekupa, kama ni Mungu alikuwa anatumia huu muda, angelitumia kama? No. Angelifanya vizuri zaidi. Kwa sasa unaanza kuishi kwa imani ili Mungu aone. Mimi nikitaka kulala nalala masaa machache sana, nikikumbuka tu kwamba nikilala napata hasara, naamka saa hiyo hiyo narudi ofisini. Nalala masaa matatu masaa manne, nikilala sana ni masaa manne, lakini kawaida yangu ni masaa matatu kila siku, kwamba nikikumbuka tu kulala napata hasara, naamka saa hiyo. Nikikumbuka kwamba nikifa nitalala sana na hakuna mtu ataniamsha, naamka saa hiyo saa hiyo hiyo naamka narudi ofisini. Kwa sababu gani? Ni unapata hasara. Ndipo maandiko yanasema. Maandiko yanasema ukilala unapata hasara. Methali 20:13. Neno la Mungu linasema nini? Methali 20:13, neno la Mungu linasema usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nao utashiba chakula. Fungua macho, ona, utashiba chakula. Usipende kulala utakuwa maskini. Kwamba maskini ni mtu aliyepata hasara kwenye hii dunia, na amesoma muda masaa 24, akapata hasara ya muda, akapata hasara ya afya, akapata hasara ya ndoa, akapata hasara ya watoto, hayuko huru, ni mtumwa. Maskini ni mtumwa, tajiri ni bwana, ni master. Sababu maskini ni mtumwa wa tajiri. Ndipo maandiko, si mnajua hiyo? Sio maandiko yanaposema maskini ni mtumwa tajiri. Hata maskini ni mtumwa kwa nini? Anapenda kulala. Atumii muda vizuri. Mtu yote ambaye atumii muda vizuri, hata kaa awe huru hata siku moja, atakuwa mtumwa. Yule anatumia muda vizuri, atakuwa bwana siku zote. Kwa sababu wote tumekuwa masashi nani. Tofauti ya tajiri na maskini iko kwenye matumizi ya muda. Iko kwenye matumizi ya muda. Kwa hiyo lazima ujipange. Ujipange na muda ambao Mungu amekupa uweze kutumia vizuri. Na watu wengi hawaoni kwenye eneo la muda. Kwa sababu muda ufundishi shuleni. Muda ufundishi shuleni. Wala imani ufundishi shuleni. Ingekuwa mwanafunzi anaanza kufundisha swala la muda na imani kwanza, leo hii dunia ingekuwa na watu matajiri sana na watu wanafanya vizuri sana. Dunia ingekuwa ni mahali pazuri, pana amani, kuna furaha. Lakini dunia haina furaha. Kwa sababu alianza kufundisha vitu vingine tofauti kabisa. Leo unakuja kufundisha mambo ya injili ukiwa na miaka 40. Huwezi kushika. Injili unafundisha ukiwa mdogo. Neno la Mungu unafundisha ukiwa mdogo. Kwa hiyo sasa injili unakuja kufundisha ukiwa mtu mzima. Wale wanaopata bahati kufundisha injili ukiwa wadogo wanafanya vizuri na wana furaha muda wote. Wale waliopata kufundishwa pesa ukiwa wadogo, wale waliopelekwa shule ukiwa wadogo, leo wanateseka. Wasomi wote duniani wanateseka. Wote. Kwa sababu kama ilikuwa mwisho wa kusoma kwako kote, utakuja kutafuta pesa. Kwa nini usifundishwe pesa kwanza? Kama mwisho wako utasoma uwe na madigrii yote, lakini unakuja kutafuta pesa. Yaani mwisho ni pesa. Kwa nini usifundishwe pesa kwanza? Na kama utasoma, alafu mwisho wako utakuja kuombewa na mtu mwingine. Mtu mwingine anakuombea, anakupea unafikia miaka 80 unaenda kuombewa kanisani. Kwa nini usingefundishwa kwanza maombi? Usingefundishwa mambo ya Mungu kwanza? Kama utakuja kumtafuta Mungu wakati unaumwa, kwa nini usimtafute Mungu kwanza wakati umezaliwa? Kwa fundisho Mungu. Hiyo ndio changamoto tulionayo. Kwa sababu kile kitu utakuja kutafuta mwisho ndio ulikuwa unataka utafute mwanzo. Ile pesa ulikuwa unataka utafute mwisho. Unakuja yaani usome ndio ukatafute pesa. Ukata ufundishwe pesa kwanza ndio uende shule. Fundisho Mungu kwanza ndio uende shule. Kwa sababu ni vitu viwili ambavyo utahitaji. Unahitaji Mungu na unahitaji pesa. Kwenye maisha,
unahitaji Mungu na unahitaji pesa. Cha kwanza kinaanza ni Mungu, kinachofuata ni pesa. Ukiwa na Mungu una pesa. Na ukiwa na pesa hauna Mungu, una magonjwa. Ni mauti. Hiyo ni mauti. Methali sura ya 14 mstari 12. Methali 14:12 neno la Mungu linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Methali 16:25 ile andiko limejirudia. Ukiona andiko limejirudia mara mbili kwenye Biblia, kuwa makini sana. Iko njia inaonekana machoni pa mtu. Anaona kwamba yuko huru, lakini mtu hayuko huru. Lakini njia mwisho wake ni njia za mauti. Sasa kama kuna njia unapita, kuna mtu anafanya biashara, anakwepa kodi ya serikali, anaibia wateja, anasema uongo, anaiba umeme, anaiba maji, anatoa rushwa, anatumia ujanja ujanja. Hiyo njia anaona ni sawa machoni pake, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Huwezi kuwa huru. Kile unachokiona kwenye macho kwa kutembea hakiko sahihi. Hakiko sahihi. Lakini kile unachokiona katika ulimwengu wa kiroho, kile unachokiona kwenye neno la Mungu ndicho kilicho sahihi. Kwamba Mungu anasema nini kwenye hii biashara? Mungu anasema nini kwenye hii kazi? Mungu anasema nini kwenye hii ndoa? Mungu anasema nini? Kwa sababu kuwa huru ni kuwa na imani. Hauna imani ya Kristo, you'll never become free. Utakao huru. Sababu nasema na mtajua kweli na kweli itaweka huru. Kweli ni neno la Mungu na ile neno la Mungu litaweka huru. Kwa hiyo sasa kama hujachanganya biashara yako na neno la Mungu, hujachanganya biashara yako na imani, hautakuwa huru. You will never be free. Tuangalie Waebrania sura ya 4 mstari wa 2. Usipochanganya biashara yako na neno la Mungu, hautakuwa free. Waebrania 4:2 neno la Mungu linasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Alikuchanganyika injili iliyohubiriwa miaka ya nyuma ni hii ambayo tunahubiriwa sasa hivi. Ni kwa nini wale watu wakuwa na kompyuta, wakuwa na magari, wakuwa na ndege, wakuwa na teknolojia tulionayo? Ni kwa sababu wakuchanganya na imani. Na hao wanaokuja watasema sisi ni kwa nini hatukuwa na kitu hichi na hichi? Ni kwa sababu hatukuchanganya na imani. Biblia itabaki kuwa hiyo hiyo. Mbingu na nchi zitapita, teknolojia zitapita, sayansi zitapita, lakini neno la Mungu litabaki pale pale. Ili neno la Mungu alijaanza leo ni miaka zaidi ya 2000. Kuna vitu vimetokea huko duniani vingi. Wao wanasema kwamba hawakuchanganya na imani. Na si hao wanaokuja watasema hawakuchanganya na imani. Kwa sababu hao wanaokuja watakuwa akisema New York. Anatua New York. Amna kupana ndege. Akisema Dar es Salaam. Hakuna kupana ndege. Akisema ni kwa nini watu wanapana ndege? Wanahangaika na mafuta, wanahangaika na machuma, na mashine na maengine. Ni kwa sababu hawakuchanganya na imani. Ndio jinsi maisha yalivyo. Itakuwa ukiangalia kitu. Yaani mimi nikikuangalia hivi, tumenyamaza kimya huku tunaongea. Naweza kusoma akili yako, tunaongea spiritually. Akili network ya akili yangu na akili yako tunaongea. Yaani sasa hivi naweza nika wewe uko Dar es Salaam, mimi niko Arusha, tunaongea. Bila simu, hakuna simu. Mtu yuko Marekani, kisha mkumbuka tu. Unamuita jina, unamwambia unaongea. Kisha mtaja jina, unaongea. Hamna simu. Watasema ni kwa nini watu walikuwa wanahangaika na maminara na simu na beti na kuweka chaji? Ni kwa sababu hukuchanganya na imani. Jinsi gani imani itakuwa imeadvance? Imani itakuwa imeadvance kwenda kwenye kiwango kingine cha juu. Akili na akili zinaongea, kama jinsi tunavyoona kompyuta na kompyuta zinawasiliana, zinaongea. Kwamba ndiko tunakoenda. Ni kwamba una uhuru wa kuona miaka inakuja, ndivyo watu watakuwa wanaongea. Ukishafika kwenye hicho kiwango, unaanza, you bring the future now. Unaleta ile, unaleta miaka 100. Yaani ili ufanikiwe ni kuleta ile miaka 100 leo. Miaka 100 unayoona mbele unaileta leo. Kitu ambacho kinatakiwa kitokee miaka 100 na kuja mbele, unakileta. Kitu ambacho kinatakiwa kitokee miaka 10 na kuja mbele, unakileta leo. Unatengeneza pesa. Kwa sababu hakuna mtu mwingine amekiona, wewe ndio umeona. Leo ukiangalia nani alikuwa anajua Facebook itafanya kazi inayofanya kazi. Leo nani anakuambia kwamba leo
WhatsApp, sijui Instagram, Google, sijui nini. Nani anakuambia leo internet ndio itakuwa imelead duniani? Internet imeanza juzi mwaka 1989. Leo unaambia internet ndio inaongoza duniani kwenye biashara, kwenye kila kitu. Nani anakuambia leo kutoka kuna e-government, kuna serikali ya kwenye internet, kuna benki zinafanya kazi kupitia internet. Kila kitu anakuambia leo vitambulisho vya taifa, kila kitu kienda mahali ni internet. Na amna mtu anakuwa anajua. Kuna mtu aliona. Kuna mtu aliona miaka 50 inakuja mbele. Rais wa China mwaka 1968 wakati mimi nazaliwa alisema mwaka 2022 nchi zote duniani zitatumia bidhaa inayotoka China. Aliona miaka 54 inakuja mbele. Ni kweli leo tunapongea mimi na wewe, bidhaa za China zinatumika sehemu gani dunia nzima? Haijafika 2022. Aliona the power to see, the power of vision, the freedom to see, yani ile uhuru wa kuona. Na akatamka rais mwaka 1968, akatoa kitu mwaka 2022 nchi zote duniani zitakuwa zinatupia bidhaa kutoka China. Martin Luther King asema one day black men have a dream, black men and white men, they will share everything. Imetokea. Aliona vision, aliona dream. Sasa leo unaulizwa, wewe unaona nini? What do you see? What you see is your opportunity, is your vision, is your dream. Unaona nini? Hebu tuangalie Yeremia sura ya kwanza mstari wa Yeremia 1 mstari wa 11 na 12. Yeremia 1 mstari wa 11 na 12, neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana likamjilia Yeremia kusema, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlonzi. Ndipo Bwana akamwambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Sasa Yeremia ni mfano mzuri. Ni Mungu amempa makonde, mtu ule wa Mtwara, akampa kipande cha mpingu gogo, akamwambia ule makonde, unaona nini? Akamwambia naona simba ndani ya kipande cha nani cha mti. Akachukua nyundo na patasi akachonga, akamtoa simba. Akapona naona ndege tai anaruka, akachukua patasi na nyundo akachonga ile mti, akatoa tai. Mungu akamwambia umeona vyema, ili niweze kutimiza neno lako. Sasa leo hii unampa mtu shilingi 500, unamwambia kwenye 500 unaona nini? Ana uhuru wa kuona, lakini hayuko uhuru kuona. Uhuru wa kuona, ataona soda, ataona vocha. Ukiwa huru kuona, ataona kiwanda, ataona bidhaa atakayotengeneza auze shilingi 500. Ni tofauti ya kuwa huru. Kuwa na uhuru wa kuona ni uhuru wa kununua, tena kununua soda, tena vocha na 500. Lakini kuna mtu ana uhuru, yuko huru kuona, ataona kiwanda cha kutengeneza bidhaa fulani auze shilingi 500. Hiyo ni tofauti. Sasa Mungu anakuuliza unaona nini? What do you see? Mtu unaweza kumpa kalamu kamera, kwa sababu kwenye kalamu unaona nini? Ajie kitu anachoona. Sasa ukiweza kuona kitu kwenye kalamu, maisha yako yamebadilika. Mungu anasema nilikuwa natazama neno langu. Mungu akumpa mwanadamu kiti, alimpa mti. Mungu akumpa mwanadamu gari, alimpa vyuma. Alipa mlima na chuma. Mwanadamu akamwambia naona gari kwenye milima, naona magari kwenye milima, naona mafriji kwenye milima, naona reli kwenye milima, naona vitu vinavyotengenezwa na vyuma kwenye mlima wa mawe ya chuma. Sasa leo hii Mungu hawezi kufundia akakupa blueprint, akakupa kila kitu. Mungu anataka ukae chini ufikiri na umtegemee. Unajua neno la Mungu linasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kama akili zako zimekuingiza kwenye maisha unaishi leo, lazima ugeuke. Nilipokumbuka mimi ile andiko, akili zangu zimeniingiza kwenye maisha ambayo nilikuwa naishi, nilibadilika, nijeze akili sio nzuri, nabidi nitumie akili ya Mungu.
lazima nitumie akili ya Mungu. Tofauti na hapo ni ngumu. Isaya 55 mstari wa 10 na mstari wa 10, wa 8 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Tumia akili ya Mungu, na akili ya Mungu ni neno la Mungu, na akili ya Mungu ni kumtumikia Mungu, ili Mungu afungue vitu ambavyo vimefungwa. Kwa sababu inafika mahali kwenye maisha vitu haviendi. Ina maana umeangalia kwa macho ya nyama na mwili vya kutosha. Sasa uone tena. Sasa kwa sababu uone, acha kuangalia na macho ya nyama na mwili. Anza kuangalia na macho ya kiroho. Anza kuangalia na jicho la sasa. Ile jicho la kiroho, ile jicho ambalo unajua kulitumia kabisa. Anza kutumia ile jicho. Mimi nilipoanza kutumia ile jicho ambalo nilikuwa sijui kulitumia, ambalo ni jicho la imani, nilianza kuona vitu vimetokea. Kwanza nilianza afya yangu ilibadilika. Nilikuwa na changamoto ya kiafya. Na changamoto nyingine nyingi tu. Nilianza kuona zinaondoka. Nikagundua ile jicho la tatu linaondoa kila aina ya changamoto. Jicho la imani linaondoa kila kitu. Kwa sababu nikatoa miaka 14 kumtumikia Mungu, kujifunza injili ya kingdom business for 10 years. Namaliza mwaka 2022. Baada hapo narudi kwenye biashara. Naanza kuuza mahindi kama watu wengine ya kuchoma, naanza kuuza vitu kama watu wengine. Narudi kwenye biashara kwa sababu naamini nauza, nikiuza karanga tu barabarani, nitakuwa bilionea kwa kuuza karanga. Nakupa miaka 10 baada ya kuanza kuuza karanga. 2022 mpaka 2032 nitakuwa bilionea. Dunia itakuwa inajua mimi ni nani. Kwa sababu nimeshapanda mbegu. Nimeshapanda mbegu. Na nitakuwa nafundisha na uza bidhaa zangu kwa kutumia imani. Kwa hivyo najua kabisa neno gani tatamkie bidhaa. Na mtu akija kwangu, mteja, anunue asinunue, kuna kitu atatoka nacho. Kuna kitu atatoka nacho. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba faida ya kupanda mbegu. Kwanza nilianza biashara sikuwa nimepanda mbegu, ile biashara zikafa. Sasa hivi nimepanda mbegu, hata kufa. Kwa sababu ni Ayubu alikuwa anafanya biashara anamtumikia Mungu, Abraham alikuwa anafanya biashara anamtumikia Mungu, hakuwa wachungaji. Sisi injili yetu ni kama ya Abraham, na injili ya Ayubu sio injili za wachungaji wa madhabahuni. Hapana. Unapotuona hapa sisi tunafanya mazoezi. Tunafanya mazoezi ya kuingia kwenye biashara. Tunapotuona hapa tunapanda mbegu. Tunapanda mbegu ya kuingia kwenye biashara. Kwa hiyo lazima ujitahidi kumwomba Mungu akupe uhuru wa kuona. Kwanza kuona miaka 10 mbele. Mtu kumwambia miaka 14 ana mingi sana. Lakini watu wale wale ambao ile miaka ule mwaka wa kwanza, ile siku ya kwanza naanza mambo ya Mungu, bado wako vile vile, yani hawajabadilika vile vile. Hajawahi kusoma Biblia, hajawahi kuandika neno la Mungu, anaenda kanisani kwa sababu tu akifa ziko na mchungaji, yuko vile vile. Lakini nimeshabadilika na naitwa mtumishi, na naona kiwango changu cha kufikiri kilivyobadilika. Kwa sababu ni juzi tu. Ni juzi. Huwezi kuamini nimebakiza mwaka moja na nusu. Katika miaka 14 nimebakiza mwaka moja na nusu. Ni juzi tu. Ni kwa sababu ya the power to see. Unaweza kuona miaka 14 inaisha kwa muda gani. Miaka 14 inaisha kwa muda gani. Miaka 4 nimekaa kanisani kama mshirika. Mshirika tu miaka 4 nimekaa kanisani. Kwa sababu ndio nilikuwa ninajifunza kusoma Biblia. Miaka 10 ndio nikabadilisha, nikafanya agano. Ni miaka 10 ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Miaka 4 nilikuwa mshirika Sunday school, miaka 10. Nikaanza darasa la kwanza. Nikatoa miaka 10. Ya darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Unaona? Kwa hiyo sasa lazima ukae chini. Upige mahesabu. Unapopata ufahamu, unafanya agano. Toa miaka 10 ya kujifunza neno la Mungu. Miaka 4 nilikuwa mshirika wa kawaida tu. Lakini baada ya hapo nilifanya agano kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Nikaanza kufundisha barabarani. Nikaanza kufundisha barabarani. Nikaanza kufundisha barabarani. Kwa lazima nikaanza kufundisha barabarani. Kwa ni eneo ambalo kila mtu anatakiwa alifanyie kazi. Ni eneo ambalo kila mtu anatakiwa alifanyie kazi. Kwa hiyo watu wengi sana duniani kwenye eneo wanapata shida sana kwenye eneo la muda. Akisikia mwaka mmoja anaona ni mbali sana. Akisikia miaka miwili ni mbali sana. Mimi nilitoa miaka mitatu tu kukaa barabarani. Kwa sababu sina kanisa, nihubirie barabarani. Miaka mitatu niongee masaa 8 kwa siku. Haikuwa rahisi. Lakini nilibidi nifanye. Mtu anakwambia miaka mitatu bali namna hiyo? Hapana. Inaweza kuwa mbali leo, lakini miaka mitatu tutakuwa sijajifunza kitu. Tutakuwa nimeanza kazi. Miaka mitatu tunakuwa ndio nimeanza. Tutakuwa sijajifunza kitu. Kwa hii miaka mitatu haikuwa mingi, iliisha mara moja. Kwa hiyo sasa lazima kila kitu ambacho unachokifanya toa muda. Ona miaka. Mungu alimwambia Abraham, nitakupa mtoto. Mungu alimpa mtoto Abraham baada ya miaka 25 mbele. Abraham akataka kusubiri. Sasa Mungu akamwambia Abraham, nitakubariki. Akaanza kubarikiwa baada ya miaka fulani na kuja mbele. Sasa kuna ule muda wa uvumilivu, tunakosa muda wa uvumilivu. Na Mungu awai wala achelewe. Ukiwa mvumilivu utaokoka. Na wale uvumilia mpaka mwisho ndio waliokoka. Kumbe lazima ujitahidi ili upate uhuru wa jambo lolote, wa biashara, wa kazi. Lazima uwe mvumilivu kwenye jambo lolote, na utoe muda wa kujifunza, utoe muda wa mazoezi. Ukishaweza kutoa muda wa mazoezi, utaona vitu vinatokea. Sasa watu wengi hawatoi muda wa mazoezi. Huwezi kuwa star wa jambo lolote kama hujatoa muda wa mazoezi. Kama vile sisi tulivyotoa miaka 14 ya mazoezi. Miaka 14 ya mazoezi. Baada ya miaka 14 tunarudi kwenye biashara vizuri, kwa mfumo mwingine tofauti kabisa. Mfumo mwingine tofauti kabisa. Na kwa sababu tumeshapata mbele, lazima swala la kuwa mabilionea lipo. Lipo. Hilo swala lipo, wala ni kitu ambacho nakiona. Ni kitu ambacho nakiona. Kwa sababu nitakuwa natembea kwenye nuru, sio kwenye mwanga. Watu wengi wanatembea kwenye mwanga, hawatembei kwenye nuru. Na ukianza kutembea kwenye nuru, lazima ufanye vizuri. Kwa sababu watoto wanaotembea kwenye nuru wanatembea kwenye imani. Wanatembea kwa imani. Watoto wanaotembea kwenye mwanga wanatembea kwa kuona. Kwamba lazima uondoke kwenye kutembea kwenye mwanga, uanze kutembea kwenye nuru. Ile ni eneo la msingi sana. Ile ni eneo la msingi sana. Nataka tuangalie maandiko mengine. Tuangalie kwenye kitabu cha Marko sura ya 8, sura 18 na 9, 19. Marko sura ya 8. Marko 8 sura 18 na 19. Neno la Mungu linasema, mna macho amuoni, mna masikio amsikii, wala amkumbuki. Nilipovunja ile mikate mitano na kuwapa watu 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa mapande? Wakamwambia 12. Anasema mna macho amuone, mna masikio amsikii, wala amkumbuki. Hiyo ni changamoto ambayo watu wengi wanapitia sana. Wana macho lakini hawaoni fursa. Kwa mfano, naweza kuambia kitu kimoja. Ulivyotoka nyumbani unakuja hapa, nikikuuliza
umeona nini uko barabarani? Ni fursa ngapi umeziona kule barabarani? Barabarani kuna fursa nyingi sana ambazo umeziona na umezipita. Fursa nyingi sana. Nitakwambia ni fursa gani. Kwanza kabisa, ulipotoka nyumbani uliangalia mazingira ambayo ulikuwa unapita, sio rafiki, sio masafi. Hiyo ni fursa. Ulipotoka nyumbani kuna watu, kuna wazee umewaona kwa barabarani, kuna waombaomba umewaona, kuna vitu chungu zima umeona. Zote ni fursa. Yaani wanaambia una macho lakini hamuoni. Yaani una macho lakini huoni kwamba mazingira ni machafu. Yaani kuna mtu anapita kwenye mazingira machafu lakini haoni. Au anakuta mtoto wa mtu anafanya kitu ambacho sio sahihi. Anapita, ana macho lakini haoni. Anasema sio mtoto wangu. Amuoni yule mtoto. Anapita barabara kuta kuna mtu anahitaji msaada. Ana macho lakini haoni. Anasema mimi simjui. Asiye kaja kufia kwenye mikono yangu nikashtakiwa. Sala la kuwa na macho na kutokuona ni kwa watu wengi sana. Kuna mtu unapita barabara unakuta ni mlevi. Anatakiwa msaada. Kwa sababu gani umeona, umemwona wewe unatakiwa msaidie. Watu wana macho lakini hawaoni, wanapita. Amsaidie yule mtu. Kumbuka kwenye Biblia Yesu anasema jirani yako ni mtu wa namna gani. Sasa kuna Msamaria mmoja na mtu alipigwa na wahi. Akapita mchungaji, akamwangalia, akapita. Akapita mwingine akamwangalia, akapita. Akapita mtu mwingine akasimama, akampatia kwenye punda yake, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Akamwambia naombeni huyu mtu mtunzeni hela hapa. Na kama kuna bili nyingine itatokea, msaidieni, mimi nitakuja kulipa. Yesu akasema ndugu yako leo. Yule alimchukua kana kumsaidia yule mtu. Wengine watu wana macho lakini hawakuona. Anasema ni nusu. Sasa ni fursa ngapi ambazo umepita huko barabarani? Wakati unatoka nyumbani unakuja hapo, wakati unatoka nyumbani unaenda kazini. Kila siku ni fursa ngapi unazipita? Zile ni fursa. Unazipita. Kumbe lazima ifike mahali unapotoka nyumbani jua nenda kukutana na fursa. Nenda kukutana na fursa. Na bidi hizi fursa nikabiliane nazo. Kama yule bwana alipokuta yule mtu aliyepigwa njiani, akamchukua akampeleka kwa nyumba ya wageni. Akawaambia mtunzeni mtu mpaka atakaporudi na akishapona, mwacheni aende zake, bidi yake niwekeni mimi. Huyo ndio jirani mwema. Kwa hiyo itakapofika kwenye hicho kiwango cha kuona, ni kiwango kizuri sana. Hebu tuangalie Mathayo 13 mstari wa 13 mpaka 17. Mathayo 13 mstari wa 13 mpaka 17. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa, na neno la nabii Isaya litatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala mtaelewa, kutazama mtatazama wala mtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito na masikio yao ya hawasikii vyema, na macho yao yamefumba wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Kwa ni maneno ambayo nabii Isaya aliongea. Na nabii Isaya aliongea maneno kwenye kitabu gani? Isaya 6 mstari wa 9 mpaka 10. Sio kila mtu anatakiwa kusikia na aelewe, kuona na aone. Kwa sababu kuona na kusikia ni zawadi ambayo mwanadamu amepewa na Mungu. Isaya 6 mstari wa 9 na 10, neno la Mungu linasema nini? Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msisahau, fulizeni kutazama
lakini msione. Uonyeshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbue macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuponywa. Aliongea nabii sasa, Yesu akaja kurudia maneno kwamba sio kila mtu anatakiwa kusikia na kuelewa. Kwa sababu unapohubiri, unapofundisha, kuna watu ambao Mungu aliwachagua ambao wanataka huo ujumbe wausikie, na kuna watu ambao watasikia na hawataelewa. Kwa sababu sio kila mtu ambao anatakiwa unayemhubiria hata kuelewa. Ndio sisi tunavyojua sisi kwamba tunamwaga mbegu, kuna ambazo zitaanguka kwenye miti, kuna ambazo zitaanguka barabarani, kuna ambazo zitaanguka kwenye miba, kuna ambazo zitaanguka kwenye udongo mzuri, kuna ambazo zitaanguka kwenye mwamba. Tunajua kabisa unapohubiri barabarani ni mbegu unamwaga. Kuna ambazo zitaanguka barabarani zitaelewa na ndege, kuna zitakazoanguka kwenye miba zitasongwa na ile miba mpaka zitashindwa kumea. Kuna ambazo zitaanguka kwenye mwamba zitaota kidogo tu, watahamasika tu haraka haraka, alafu wanazima kwa sababu kuna mwamba chini. Kuna mbegu ambazo zitaanguka kwenye udongo mzuri na zitamea. Hao ndio wale waliolisikia neno la Mungu vizuri. Kwao kuna eneo la kujifunza ili usikwazike na mtu yote. Sio kila mtu atakaye mfundisha atakuelewa, sio, no. Na injili yako sio ya kila mtu. Kuna grupu la watu ambao Mungu amewaandaa kusikiliza injili tunayohubiri sisi. Sio kila mtu. Kuna mtu mwingine akisikia kuelewa, ni kweli akuelewa. Kwa hiyo lazima ulijue hilo, litakusaidia mbele ya safari. Litakusaidia mbele ya safari. Uhuru wa kuona ni uhuru mkubwa sana. Mungu alipoumba mbingu na nchi, ilikuwa ni ukiwa na giza na utupu. Mungu alisema na iwe nuru, na ipano kupitia nuru akaumba vitu vyote. Kwa hiyo inabidi ifike mahali ujue tofauti ya nuru na mwanga. Kutembea kwenye nuru ni kutembea na neno la Mungu, kutembea kwenye mwanga ni kutembea na maneno ya dunia hii. Na nataka tu nirudi nyuma kwenye hali ya uchumi wa dunia unapokwenda. Kuna kipindi kigumu sana hii dunia itapita itakapofika mwezi wa 10 mpaka mwezi wa kwanza. Yaani kuna mahali pagumu sana dunia inapita. Mimi nilikuwa Marekani siku inatokea September 11. Na katika ule mwezi wa 9 nilikuwa naondoka tarehe 21 kuja Tanzania kuja kujenga hiyo. Nilipoangalia ile hali ilipokuwa tu, nikaongeza mwaka mmoja zaidi. Amerika tangia September 11 ilipotokea haijawahi kurudi kawaida tena mpaka imekuja corona. Walikufa watu 3,000. Sasa hivi wamekufa karibu watu 128,000 na 130,000. Watu zaidi ya milioni 40 hawana kazi. Watu wameingiwa hofu, maduka yamefungwa, biashara zimefungwa, kila kitu kimefungwa. Imechukua miaka 20 kufa watu 3,000. Kukaa kidogo sawa. Leo na watu wakufungiwa ndani, mashirika ya ndege ya kusimama, vitu vikuwa vinaendea kama kawaida. Leo ambapo changamoto zote zilizotokea, Amerika kurudi mahali ambako ilipokuwa sasa hivi mwaka jana itachukua miaka 40 na zaidi. Kama Marekani itachukua miaka 40 na zaidi, Tanzania itachukua miaka mingapi? Niulize tu, Afrika itachukua miaka mingapi? Mingi. Sasa hivi mpaka sasa hivi tunapongea Marekani shule hazijafunguliwa, na kuna nchi za Afrika nyingi hawajafungua shule na watu wamepoteza kazi. Kwamba ni swala la kuona. Mimi nimeshaona miaka 40 mbele ndio itasababisha Marekani irudi kama mwaka jana. Miaka 40 mbele Amerika ndio itarudi kama mwaka jana.
Hebu niulize kama ni miaka 42. Na sio kwamba itabidi kama mwaka jana. Bado itakuwa kuna changamoto nyingine nyingi kubwa. 40 years. Hiyo ni nguvu ya kuona. Huo ni uhuru wa kuona. Tendo kwenye maandiko. Yaani miaka 40, yaani miaka 40 mbele ya Wamarekani ni sasa na mwaka mmoja. Na mwaka mmoja wa Marekani ni mwaka jana, sasa na miaka 40. Hebu tuende kwenye maandiko, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8, neno la Mungu linasema nini? Siku moja kwa Mungu, Petro kwa hiyo lazima ujue neno la Mungu linasema, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8, wapenzi msisahau neno hili kwamba kwa Bwana miaka kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Mwaka mmoja kwa Wamarekani ni miaka 40 na miaka 40 kwa Wamarekani ni mwaka mmoja. Kurudi Amerika kurudi kama mwaka 2019 itachukua miaka 40. Kurudi kama ule mwaka mmoja tu 2019 itachukua miaka 40. Na miaka 40 kwa Marekani sasa na mwaka mmoja. Sasa wewe Mtanzania, kama mwaka mmoja kwa Marekani miaka 40. Tanzania zilisha mara mbili. Kwamba mwaka mmoja kwa Tanzania ni miaka 80. Na miaka 80 na Tanzania ni mwaka mmoja. Kuja kustabilize uchumi. Kwamba tuna safari ndefu, kwamba lazima ubadilishe gia. Lazima ubadilishe gia, ubadilishe staili ya maisha, ubadilishe unavyofikiri, ubadilishe kila kitu. Uende kwenye mfumo wa imani. Kwa sababu uchumi wa dunia umekauka, uchumi wa mbinguni haukaukani. Kwa sababu Yesu alipokuwa jangwani, kwenye uchumi wa duniani hamna kitu pale jangwani. Alitumia bidhaa zinazotoka katika uchumi wa mbinguni. Alinyanyua ile mikate mitano na samaki wala wawili, akamshukuru Mungu. Akawapa kina Petro kaanza kuongezeka. Alitumia uchumi wa mbinguni. Sasa hivi usipofikiri namna ya kutumia uchumi wa mbinguni, na uchumi wa mbinguni utaweza kuutumia tu kama unamtumikia Mungu. Kama unamtumikia Mungu. Ayubu 36 mstari wa 11. Kama unamtumikia Mungu, utakuwa na access na fursa ya kutumia uchumi wa mbinguni. Ayubu 36 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Watapisha siku zao, na wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Furaha ni kuwa huru kwenye kifedha, kiuchumi, kiendoa, kiafya, na kuwa huru. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari 25 na 26, Kutoka 23 mstari 25 na 26, neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako na maji yako, nami nitaondoa magonjwa kati yako. Apata kuwa na mwenye kuharibu mimba, wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hesabu ya siku zako, ulikuwa uishi miaka 120, utatimiza miaka 120. Ulikuwa uishi miaka 80, utatimiza miaka 100, utatimiza. Tofauti na hapo, kama kila kitu unachokiweka katika mkono wako akijabarikiwa, ina maana kina laana. Biashara tunafanya kama Mungu hajaibariki, ina maana ni laana. Kwa sababu lazima ujiulize, hii biashara unayofanya, kazi unayofanya, ni baraka au ni laana? Lazima ujiulize, hichi kitu unachokifanya ni baraka au ni laana? Baraka kinakuwa, laana hakikui. Methali 10:22, baraka za Bwana zinatabirisha. Mithali 10:22, baraka za Mungu. Mungu atakaposema kitu kwenye biashara yako. Alimwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Gideoni akawa shujaa. Mungu akasema umebarikiwa. Akamwambia Abraham, nitakubariki. Mungu ni Alfa na Omega. Anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mungu akisema ondoka nyumbani kwa babao, nitakubariki. Tayari umeshabarikiwa. Tayari umeshabarikiwa. Mungu akisema wewe ni shujaa, tayari wewe ni shujaa. Akamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo shujaa. Tayari achakuwa hodari na moyo shujaa. Mungu anzagi na mtu mwanzo. Mungu anaanzaga na mtu mwisho, anakwenda mwanzo. Kwamba Mungu akishasema kimeshakuwa.
akisema tufanye mwanadamu kwa mfano wetu, tayari ameshamuumba mtu, tayari ameshamuumba mtu. Yesu alivyosema hiyo mikate iko wapi, tayari ilishaongezeka. Yesu alivyomwambia kijana tajiri, nenda kauze mali yako togee maskini, tayari ule kijana ameshakuwa tajiri tena. Unakuwa maskini, akisema nimefanyika kuwa maskini kwa ili nyie muwe matajiri, tayari sisi tumeshakuwa matajiri. Nilo fama akaambia Lazaro amekufa, akasema Lazaro amelala. Akaambia mikate itoshi, akasema inatosha. Akasema na ule mwenye nguvu na ule mdhaifu, na asema ana nguvu, asikiri udhaifu, unajiweka huru. Bado dakika sita tumalize. Kwa tunachokiangalia siku ya leo ni uhuru wa kuona. Unaweza kuona miaka mingapi mbele kuanzia sasa hivi ya mafanikio. Unaweza kuona miaka mingapi mbele ya kumtumikia Mungu. Unaweza kuona miaka mingapi mbele ya kuishi. Unaweza kuona masaa mangapi. Unaweza kuona vitabu vingapi mbele za kusoma. Unaweza kuona semina ngapi mbele za kwenda. Unaweza kuona ibada ngapi mbele za kwenda. Lazima unaweza kuona vitabu vingapi umesoma. Hiyo ndio nguvu ya kuona. Sasa kama una nguvu ya kuona, unaweza kuona diary ngapi umeandika. Umeandika jioni ngapi? Hii ni nguvu ya kuona. Unaweza kuona ni watu wangapi unawahudumia mbele. Unaweza kuona ni watu wangapi ambao unawaleta kwa Kristo, watu wanaokoka kupitia kwenye mikono yako. Watu wanamjua Mungu kupitia wewe. Daudi alimwambia nini Mungu? Zaburi ya 51 mstari wa 13. Zaburi ya 51:13. Daudi alimwambia Mungu, nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Ni watu wangapi wakosaji ambao utawafundisha habari za Mungu? Utawafundisha njia za Mungu. Na wenye dhambi warejee kwa Mungu. Umeona watu wangapi? Hiyo ni nguvu ya kuona. Ukiwa huru kuona, vitu vinabadilika. Mimi nimeona watu vijana bilioni moja kwa miaka 30 nimekuja mbele. Watamjua Kristo, watamjua Mungu kupitia mikono wangu. Watamjua Mungu. Nimeona vijana bilioni moja duniani nikihubiri injili, nikitembea miaka 30 na kuja mbele. Vijana bilioni moja watakuwa wamepata ujumbe wa Kristo. 1 billion kupitia mitandao ya kijamii, kupitia television, kupitia radio, kupitia makongamano, kupitia vipeperushi, kupitia vitabu, kupitia social media. Nimeona vijana bilioni moja watakuwa wamemjua Kristo kupitia mikono yangu. Kwa lazima uone mbele. Mungu anaangalia unaona nini? Anakuuliza unaona nini? Anamuuliza Jeremia unaona nini? Mimi Mungu akaniambia unaona nini? Naambia naona vijana bilioni moja wanakujua wewe. Wanakujua. Nimeona vijana bilioni moja wanakutumikia kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye jamii wanakutumikia. Watu wana nimeona vijana bilioni moja wanatunza mazingira, wanaenda kwa watoto yatima, wanaenda magereza, wanaenda kuhubiri injili barabarani, wanakwenda kwa wajane, kwa yatima, wanaenda kwa watoto walemavu, wanaenda kufanya kazi za kijamii. Naona vijana bilioni moja katika hii dunia wanafanya hiyo kazi. Sasa leo Mungu anakuuliza wewe, unaona nini? What do you see? Unaona nini? Kile unachokiona Mungu atawekeza. Kama naona vijana bilioni moja wanamtumikia Mungu, Mungu analeta pesa za kusambaza na kuwafikia wa vijana. Mungu analeta pesa ya kuwafikia vijana. Sasa Mungu anakwambia unaona nini? Ili akupe pesa ya kufikia wale watu. Yesu anasema, anamwambia kina Petro, nifuateni, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sasa Mungu anakuuliza unaona nini mbele? Naona vijana bilioni moja watakujua wewe, wataokoka, watakutumikia. Okay, analeta pesa ya kuwafikia wale vijana. Sasa swali ni kwamba wewe unauliza leo unaona nini? Alimuuliza Jeremia unaona nini? Akamwambia naona fito wa mlozi. Sasa Mungu, ukimwambia Mungu kwamba ninaona vijana bilioni moja wanaokoka, anakwambia umeona vyema, ili niweze kulitimiza neno langu. Na neno langu linasema nini? Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ndio neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema si ninyi ndio mchagua mimi, bali ni mimi ndio nachagua ninyi. Mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, yapate kuonekana, ili kwamba lolote mliombalo kwa Bwana, kwa Mungu, kwa jina langu awapeni. Ndio kitu anachoona kwamba lazima useme unaona nini kwenye haya maisha ambayo unaishi leo. Unachokiona Mungu anawekeza. Leo unaenda benki au unakutana na mwekezaji,
Yule mwekezaji anakuuliza, una biashara yote? Una business plan yote? Una kitu chote ambacho unataka mimi niwekeze? Ukisema ndio, anakwambia nipe mchakato wako wa biashara. Ukimpa, anawekeza. Na Mungu ni hivyo hivyo. Anakuuliza una nini? Unaona nini? Kwa ni eneo ambalo la kufanyia kazi. Muda wetu umeisha, saa 5:59. Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa dakika chache, alafu tumalize kipindi chetu. Kwa hiyo somo letu la leo lilikuwa linasema nini? Freedom to see, uhuru wa kuona. Ukiweza kuona jambo lolote lile ambalo lina maslahi ya Mungu, Mungu anawekeza. Mungu ndio mwekezaji namba moja. Mungu ndio mwekezaji namba moja. Kwa hiyo chochote kile ambacho Mungu ana maslahi nacho, anawekeza. Kama Mungu ana maslahi nacho, anakwambia tumia akili yako. Acha kupati. Tumia akili yako. Kwa sababu neno la Mungu linasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Neno la Mungu linasema chochote kama mawazo yako, Mungu ana maslahi nayo. Mungu anawekeza. Kama mawazo yako ambayo umeweka chini, Mungu ana maslahi nayo. Anawekeza. Neno la Mungu linasema nini? Kwenye kitabu cha Methali sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mstari wa tatu. Mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana mawazo yako, kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Yaani ukimkabidhi Mungu kazi zako, Mungu akaangalia kama zina maslahi naye, kazi yako, mawazo yako yanathibitika, anawekeza. Anawekeza. Na Mungu ndio mwekezaji namba moja. Kwa lazima ujitahidi ulijue hilo, na litakusaidia mbele ya safari. Kwa fahamu huo, tumefika mwisho wa kipindi chetu, The Freedom to See, uhuru wa kuona. Yesu aliwaambia, Yesu alikuwa anasema kila mahali, njoo uone, come and see, njoo uone, kwa sababu kuna nguvu kwenye kuona. Ukiona utasahau, unaweza ukasikia ukasahau, lakini ukiona utasahau. Kwamba there is the power katika kuona, kuna nguvu kubwa sana. Kwa hiyo lazima ujitahidi, Mungu akupe nguvu ya kuona, kuona ndoto, kuona maono, kuona mawazo mapya ya biashara, kuona na kusikia kutoka kwa Mungu. Utakuwa umefanya kitu kubwa sana. Ni kama vile unavyoona Mungu akupa mwanadamu kiti, alimpa mti. Kuna mtu aliona kiti ndani ya mti. Kama Yeremia alivyosema unaona nini? Hatujui alipewa nini, akasema naona mfito wa mlonzi. Hatujui alipewa nini. Ndio akasema vile Mungu akasema nimeona vyema. Sasa leo hii lazima kile unachokiona kimonyesha Mungu. Mungu aseme umeona vyema. Na ukiona vyema, Mungu anawekeza. Mungu alielekeza kwa Yeremia. Na atawekeza kwako. Mungu alielekeza kwa Yesu, atawekeza kwako. Mungu alielekeza kwa Abraham, atawekeza kwako. Mungu alielekeza kwa Ayubu, atawekeza kwako. Mungu akisema kwa mtu mmoja, alisema kwa watu wote. Kwa watu wote. Swala ni kwamba Mungu anachouliza, hicho kitu unachokifanya kina maslahi naye? Leo Marekani awekezi mahali ambako ana maslahi nako. Nakumbuka wakati amechaguliwa Colin Powell kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje za Marekani, alipata safari ya kuja Afrika. Alivurudi Marekani, alitembea nchi nyingi za Afrika. Alienda Harvard University, wakamuuliza, wewe ndio Mwafrika wa kwanza kuchaguliwa kwenye nafasi kubwa namna hiyo, na umetoka Afrika, mtaisaidiaje Afrika? Utaisaidiaje Afrika? Akasema hatuna maslahi na Afrika isipokuwa Senegal, kwa sababu wanatupa takataka za sumu katika pwani ya Senegal, kwa sababu wanawapa Senegali visa 50,000 kila mwaka. Kwa hiyo sasa angalia, anasema hatuna maslahi na Afrika. Sasa hawana maslahi na Afrika kwa sababu hamna kitu wanachokiona Afrika. Unaona, leo wanataka wawe na wanataka wafanye kazi na Afrika. Mchina ameshaona wana maslahi na Afrika. Mchina anakopesha nchi zote za Afrika. Wachina baada ya miaka 100 inakuja mbele, watakuwa wameinunua Afrika yote. Wanakopesha Waafrika pesa ambazo Waafrika hawezi kuzilipa ili wachukue ardhi ya Afrika. Hapa Malawi wameshanunua karibu nusu ya Malawi. Utaweza kuwaondoa tena? Wachina wananunua Afrika. Miaka 50 inakuja mbele, wananunua Afrika. Ndio kitu ambacho nachoona mimi. Hiyo ni power to see, nguvu ya kuona. Wanakopesha Afrika
madini ambayo Afrika hawezi kulipa wanachukua ardhi. Hii Afrika itakuwa ni bara la China. Wewe subiri tuangalie miaka inayokuja mbele. Kwa nini? Ni kwa sababu Afrika waone mbali. Wanaona karibu sana. Wanataka misaada ambayo anajua mimi nikishakaa kwa madaraka ni muda wangu kisha na mwachia mtu mwingine. Kumbe anauza nchi. Wachina wananua kila kitu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa tunayo kwenye nguvu ya kuona. Viongozi wa Afrika waone kwamba Wachina wamenunua Afrika. Yeye anajua tu akimaliza muda wake anamwachia mtu mwingine au mwingine atalipa madeni. Akiondoka atamwachia mwingine. Kumbe wanauza nchi. Ukiondoka madarakani deni halijafutwa. Deni liko pale pale. Kwa nchi za Afrika wasipokaa chini wakafikiri kwa kina, wanauzia China. Kwanza kwenye elimu, kila kazi zote wanapewa China. Kienda Nigeria, kuna vyuo vikuu vingi, Wachina wanajenga barabara na majengo. Kienda Kenya, Wachina wanajenga barabara na majengo. Na kuna vyuo vikuu vikubwa. Wale wa Kenya wanaosoma kule kwenye vyuo vikuu, wanasomea nini? Kila msomi wa Afrika atakuwa ni kibarua kwa Mchina. Yule msomi atashika ramani, Mchina ndo anasoma. Anamshikia ramani Mchina. China anajenga barabara. Anamshikia ramani Mchina. Mchina anajenga ghorofa. Hospitali anamshikia Mchina tray. Mchina anafanya operation. Dokta wa Mtanzania anamshikia Mchina tray la vifaa vya hospitali operation. Mchina anafanya operation. Kila msomi wa Afrika atakuwa ni mtumwa wa Mchina. Kwanza wako wengi, wako mbali kiteknolojia, wako wameshazidi, watatutumia. Sasa lazima uwe makini, ujipange kutawaliwa na Mchina au ujipange kutawaliwa na Yesu. Ni vitu viwili. Sasa hivi kitu ambacho kinaogopesha dunia ni vitu viwili. Robot na Wachina. Hamna kitu kingine. Robot zinachukua kazi zote na Wachina wanachukua kazi zote. Ni hao watu wawili tu wako threat kwenye dunia. Robot na Mchina. Artificial intelligence. Wa kompyuta anachukua kazi zote. Wa robot anachukua kazi zote. Na Wachina. Hao Afrika watafanya nini? Napeleka mtoto shule kwenda kufanya nini? Kuja kuwa kibarua Mchina. Kwa sababu Mchina anataka kibarua msomi. Ni kama Kenya. Kondakta wa daladala Kenya. Matatu. Na dereva wake. Wote nasema wao wamemaliza form 6. Tofauti na hapo leo Mchina atasema msaidizi wangu lazima awe na masters. Kibarua lazima awe na nini? Na masters ili tufanye kazi iende kwa spidi kwa sababu sisi tunatumia muda, tunakwenda kwa kasi. Kibarua awe na masters. Na watakuwa ni wengi wana masters. Wengi. Kibarua wa Chini. Ndiko tunakuelekea. Ndio nguvu ya kuona sasa. Hiyo ndio power to see. Hiyo miaka inakuja mbele. Nini kitakachotokea? Kwa sababu Mchina anataka mtu ambaye anajua Kiingereza, ana elimu ya degree ili aweze kuwa na naye speed. Ili akipata kazi anafanya kwa haraka. Kibarua mwenye degree. Ni kama Kenya na Nigeria, madereva taxi wengi Nigeria. Pakistan wana masters. Madereva taxi walioko New York wana masters. Wengi wana masters. Kwa sababu ni mtu ambaye ukiongea naye na kuelewa haraka ni msomi, lakini kibarua. Ni kibarua. Kwa lazima uangalie tunakoenda. Freedom. Uhuru wetu utachukuliwa, tutakuwa watumwa. Kwa sababu ya nini? Tumemwacha Mungu, tumemchukua Mchina. Tumemtoa Mungu kwenye mioyo yetu. Kama mwekezaji namba moja, tumemweka Mchina kwenye mioyo yetu kwamba ndio mwekezaji. Na Mungu akasema kama mmemweka Mchina kwa mwekezaji, mtumieni Mchina. Angalia shida atakayopata. Mpaka tuje kumrudia Mungu, itachukua miaka mingine 200-300. Mpaka mtuje kwa. Tutakuwa kama wana wa Israeli. Walikuwa wanasaidiwa na Mungu wakitubu wanasamewa na sawa. Wanapelekwa tena utumwani. Sasa hivi tunapelekwa kwenye utumwa wa Wachina. Sasa hivi dunia inapelekwa kwenye utumwa wa Wachina. Marekani mwenyewe ni mtumwa wa Mchina. Deni analodaiwa na Mchina ni kubwa sana. Hawezi kujitoa kwa. Na yeye ndo anayeprint pesa. Deni analodaiwa Marekani na Mchina ni kubwa mno. Na yeye ndo anaprint dola. Lakini anadaiwa dola na Mchina. Viwanda vyote vinapeleka China. Kila kitu vinapeleka China. Utakamua ng'ombe, mtu wa Mungu, utapeleka maziwa China, yawe kwenye packet, yarudishwe mtu wa Mungu. Ndiko tunakoelekea. Kwa nini? Speed. Watu wanafikiri kwa haraka.
Kila mtu anafikiria kumtawala mwenzake, kila mtu anafikiria kumfanya mwenzake awe mtumwa, yeye amtawale. Kupitia technology, robot, speed ya kazi, speed ya kufikiri, mashine zinafikiri sana kuliko wanadamu. Wanadamu wame uwezo wa kufikiri umepungua kwa sababu ya vyakula wanavyokula na madawa na maisha wanaoishi. Kwamba uwezo wa kufikiri, kila kitu kitatoka kinaitwa smartphone, smart car, smart card, smart house, smart tent, smart board, smart pen, smart clothes, smart, kila kitu kitakuwa kinaitwa smart. Why? Kwa sababu wanadamu wamekataa kufikiri na wamemwacha Mungu. Maroboti wanafikiri. Kwa hiyo lazima tukae chini tuangalie tunakoelekea. Tukishanyang'anywa uhuru wetu wa kufikiri, tumeshanyang'anywa kila kitu. Utakuwa na uhuru wa kufikiri. Kuna mtu mwingine atakuwa anafikiri badala yako. Na kuajiriwa na mashine, utakuwa na ajiriwa na makompyuta, utakuwa na ajiriwa na Wachina. Umenyang'anywa uhuru wa kufikiri, ni mtumwa. Kwa famote ishia hapo, naamini hatutakuwa watumwa. Wale ambao wanamtafuta Mungu hawatakuwa watumwa wa China, hawatakuwa watumwa wa robot, hawatakuwa watumwa wa kompyuta, watakuwa ni wanafunzi wa Yesu. Na ndicho kitu agizo ambalo Yesu aliliacha, nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na kama utakuwa mwanafunzi wa Yesu, utakuwa mtumwa wa mchina, utakuwa mtumwa wa robot. Wale watakuwa kuwa wanafunzi wa Yesu watategemea uchumi wa mbinguni. Wale ambao watakuwa ni watumwa wa China na robot watakuwa watumwa wa China. Wala watakuwa watumwa wa pesa, watakuwa watumwa wa China. Watakuwa watumwa wa pesa, watakuwa watumwa wa marobot. Lakini wanatakuwa kuwa watumwa wa Yesu, watakuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu Yesu alisema mkatumike, mkamtumike. Ili Yesu akasema kwamba ukitaka kuwa kiongozi mkubwa wa wenzako, uwe mtumwa wa wenzako. Tumikia watu wengine. Kama mtumikia Mungu, utakuwa huru. Tumikia pesa, utakuwa mtumwa. Kufahamu, tutaishia hapo. Asanteni, Mungu awabariki sana. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wanafunzi wote wa Kingdom Business Club shi duniani, Baba Jehova tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Kwa majira ya saa sita tunafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa siku mpya uliofanya kwa ajili yetu, tunafurahia na kushangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu. Kwa mwaka 2019, sasa kwa mwaka 2020, sasa kwa mwaka 2100, sasa Roho Mtakatifu kwa mwezi wa 6, sasa kwa mwezi wa 7, sasa kwa mwezi wa 8, sasa Roho Mtakatifu kwa tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, sasa kwa tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, sasa kwa tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, sasa kwa tarehe 5 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2100 katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa kwa siku ya jana, sasa kwa siku ya leo, sasa kwa siku ya kesho, sasa kwa majira ya saa 5, sasa kwa majira ya saa 6, sasa kwa majira ya saa 7, Santo Roho Mtakatifu tunabariki majira ya saa 6 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunabariki majira ya saa 6 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tajiri wa Kristo, utukufu wa Kristo. Tunabariki majira ya saa 6 na hekima ya Kristo, fahamu ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki majira ya saa 6 na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, matumaini ya Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo, uaminifu wa Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tunafungua malango saa 6 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya kujifunza biashara. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, fahamu ya Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo, nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari, ya kusoma neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, kuandika neno la Kristo, kuona neno la Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Tunafungua malango ya uhuru wa kuona katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Tunafungua malango ya uhuru wa kusikia kutoka kwa Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante.
kwa kutufungulia malango hekima ya Kristo, fahamu ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Asante kwa kutufungulia malango ya upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo, uaminifu wa Kristo katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya biashara, malango ya kazi, malango ya huduma, malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya wasaidizi wa maono yetu, wasaidizi wa ndoto zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, tajiri wa Kristo, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya utukufu wa Kristo, heshima ya Kristo, baraka za Kristo, ujasiri wa Kristo, neema ya Kristo kufanya kazi kupita watu wote katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu. Wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa Baba, mfalme wa falme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyefanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyetandaza nchi juu ya maji, uliyefanya mianga mikubwa, jua litawala mchana, mwezi na nyota zitawala usiku. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyegawa bahari ya Shamu, ukawavusha wana wa Israeli katikati yake katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyeongoza wana wa Israeli jangwani, ukatupa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyeua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa huo mfalme mashuhuri. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyesema na iwe nuru, na iwe nuru, na ikawa nuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyemwongoza Yesu Kristo Nazareth jangwani kwa siku 40. Akafunga usiku na mchana, akajaribiwa na ibilisi, akashinda majaribu yote kwa kishindo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyemfufua Yesu Kristo Nazareth kutoka katika wafu katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyetufufua katika ukiwa, katika utupu, katika giza, katika umaskini, katika magonjwa, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth ndio makao msalabani, kwa maana fadhili za Kristo za milele, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ni Mungu uliyetuweka huru kwa pitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyetusamea maovu yetu yote, kwa kutuponya na magonjwa yetu yote, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyetusamea madeni yetu yote ya kiroho na kimwili, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyetuwekea ulinzi tangia tulipozaliwa hadi leo, ukatufunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, ukatuzungushia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Unastahili sifa, unastahili hekima, unastahili nguvu, unastahili uwezo, unastahili kuabudiwa, unastahili shukrani, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili baraka, unastahili utajiri katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, nasema asante kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Neno lako linasema abarikiwe yeye asomaye na kusikiliza maneno ya unabii na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Roho Mtakatifu, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao wametoa muda wao kusikiliza neno lako. Roho Mtakatifu, ninakuomba ubariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki ndoa zao, bariki nyumba zao, bariki familia zao, bariki watoto wao, bariki wateja wao katika biashara, bariki wanafunzi wao katika huduma, bariki muda wao, bariki imani zao, bariki uhuru wao, bariki neno lako lililoingia katika mioyo yao, bariki chochote watakachotia katika mikono yao kikapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, bariki nafsi zao, bariki nguvu zao, bariki chochote kile Mungu Baba Jehova watakachowaza katika akili zao kikapate kuwa shuhuda, kikapate kuwa vitu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho bariki, Roho Mtakatifu, bariki kibali chao kikapate kufanya kazi tena mara ya pili, mara ya tatu, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakaribisha tena katika majira ya saa sita huo mwalimu wetu, utufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo tupate uhuru wa Kristo, utupe akili ya Kristo tuwe kuwa, tupate kuwa uhuru katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo tupate ufahamu wa Kristo, utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote utazidishiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kuukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kumtumikia Mungu, ya kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Adam na kazi ya Injili, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo tupate neema ya Kristo
ya kufanya maamuzi magumu, ya kuishi kwa imani, sio kuishi kwa kuona. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu. Tunaamini na tumepokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunakaribisha tena katika majira ya saa sita huu mwalimu wetu katika vipindi vinavyoendelea. Tufundishe njia zako, utuoneshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Tutaenda kwenye sala ya toba dakika moja, tutasema Yesu mwana wa Daudi mara tatu. Nikisema jina langu Bill Mushi, unasema jina lako, unafuatia maneno mengine, tunamaliza. Turudia maneno. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Mimi Bill Mushi. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Naomba nirehemu. Unisamehe makosa yangu yote. Unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe maovu yangu yote. Uniponye na magonjwa yangu yote. Unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo Nazareth kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda katika jina la Yesu la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Amen. Tutarudia maneno nikisema jina langu bila mwisho, nasema jina lako. Turudia maneno. Hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu itanifuata mimi bila mwisho siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya. Amen. Tajirika na muda, tumia muda kibiashara. Asanteni, Mungu awabariki sana. My house.